Miongoni The Storybook. Miaka milioni 4 iliyopita, binadamu wa kale walianza kujitenga na kizazi cha sokwe na kujinawirisha kimaumbile mpaka kupatikana binadamu wa sasa. Historia inaamini babu zetu walitokana na sokwe na walianza kubadilika kimaumbile na tabia polepole na kuwa kwenye ubinadamu wakaondokana na unyama. Sayansi inaamini babu zetu zamani walikuwa wakitembea kama sokwe kwa kutumia miguu yao na mikono yao. Sayansi inasema walikuwa wakitembea kwa miguu 4. Lakini wote tukabadilika na sasa ndio tunashinda tukijiangalia kwenye vioo kwa kujitamani. Lakini wenzetu, familia moja ikakwama. Ilishindwa kubadilika mpaka hivi sasa. Genetics zao, yaani vinasaba vya maumbile yao, vimewatupa nyuma ya muda. Wao bado wanatembea kwa miguu 4 kama sokwe, kama babu zetu. Tusafiri mpaka Uturuki. Huko kuna kisa kimoja ambacho baadaye watakaposimuliwa watoto wetu watasema ni hadithi ya kutungwa labda. Ni kisa cha familia ya Yulas. Familia hii ni binadamu ambao wanatembea kwa miguu 4 kama sokwe, na kabisa hawana uwezo wa kusimama kawaida na kutembea kwa miguu 2. Wanatembea kwa mtindo wa kutambaa kama dubu au kama sokwe kwa miguu 4, yaani kwa kutumia miguu yao na mikono yao 2. Na wakijitahidi sana wanaweza kusimama kwa muda mfupi tu, tena kwa kupiga magoti, na bado watakuwa wakiumbayumba. Hii ni familia ya kabila ya Kikurdi na inapatikana kusini mashariki mwa nchi ya Uturuki katika eneo liitwalo Hatay. Familia hii ilianza kufuatiliwa na wanasayansi mwanzoni mwa mwaka 2005 baada ya kugundulika na watu kutoka nje ya kijiji chao. Wanasayansi walishtuka mno kiasi waliamua kufanya siri ugunduzi huu wa ajabu. Na kilichosaidia kutojulikana sana duniani ni kwamba familia hii ya Kituruki inatokea katika eneo ambalo ni la vijijini, sehemu ambayo iko remote, imejitenga na maisha ya mji. Kwa hivyo jambo lake kufahamika na kupata umaarufu huwa ni ngumu. Lakini umaarufu wa familia hii ulipamba moto mwaka 2006 pale ambapo kituo cha televisheni cha BBC2 kilipotengeneza makala iliyoelezea mengi kuhusu familia hii, makala iliyoitwa The Family That Walks on All Fours. Wazazi katika familia hii wenyewe wanatembea kawaida kabisa kama watembeavyo binadamu wengine wa kawaida, lakini watoto wao ndio wenye tatizo la kushindwa kutembea kwa miguu 2 mpaka wakatembea kwa miguu na mikono yao kama watembeavyo sokwe. Baba wa familia hiyo anaitwa Rajit Yulas na mkewe anaitwa Bi Hatis. Wazazi hawa walioana wakiwa ni binamu wa karibu kabisa, na walipokuja kupata watoto wakapata watoto wengi 18. Watoto 12 wakawa wazima wa afya, binadamu wa kawaida kabisa, lakini watoto 6 wakawa ni walemavu ambao ulemavu wao ni adimu mno kuuona duniani. Ulemavu wao ni wa kukosa balance na kuweza kusimama kutembea kawaida. Walipozaliwa walionekana kawaida, walipoanza kutambaa wakatambaa kawaida, ila walipofika miezi 9 ndio wakaanza kutembea hivi kama sokwe. Gulen ni mmoja wa hawa watoto 6 wenye ulemavu. Yeye akitembea huenda kwa kupepesuka. Miondoko yake yaweza kukuhadaa ukadhani ni mlevi anarudi kutoka kilabuni, lakini yeye naye huyu ni mlemavu. Ila ndugu zake wengine 5 hao ni walemavu zaidi, hawawezi kusimama hata kidogo. Yeye huyu walau ana nafuu, anaweza kusimama kwa miguu yake na kutembea kwa miguu yake 2, japo ataenda akiyumba sana. Watu wengi kule Uturuki waliposikia habari za mkasa huu na walipoiona familia hii, wakatafsiri kuwa familia hii imelaaniwa. Imepata laana baada ya wazazi hawa kuoana wakati ni binamu wa karibu kabisa. Kwa hivyo ni kama vile kaka ameamua tu kumuoa dada yake. Hilo likaifanya jamii wanaoishi nayo kuamini kwamba hawa wamelaaniwa na Mungu.
Wakati wenye kuamini katika laana ya Mungu wakiendelea na tafakuri zao, wanasayansi wao wakaingia kazini na kuanza kudadisi jambo hili la ajabu. Wanasayansi wamekuwa kwenye majadiliano ya muda mrefu yasiyo na majibu kuhusu sababu ya familia hii kuwa na hali hiyo ya kutembea kama sokwe. Liko kundi la wanasayansi walipata kusema kwa nadharia kwamba familia hii ni dalili kuwa sasa binadamu wanaanza kubadilika kurudi katika zama za mwanzo ambazo binadamu walikuwa wakitembea kwa miguu minne. Kipindi kile binadamu ndio anaanza kubadilika kutoka kuwa sokwe, kama isemavyo historia kuhusu asili ya mwanadamu. Nadharia hii kisayansi inasema kuwa hawa watu wa familia ya Eulers wanakabiliwa na hali itwayo Yuna-Tan syndrome, ambayo hii ni hali ya binadamu kurudi nyuma kwenye asili ya genetics katika kizazi cha binadamu wa kale wenye kutembea kwa miguu minne kama atembeavyo sokwe. Mtaalamu mmoja wa biolojia tokea huko Uturuki, Bwana Yuna-Tan, ndiye muasisi wa nadharia hii. Na kuhusiana na kesi ya familia hii, mwanabiolojia Yuna-Tan alidai kuwa wanandugu hao ambao pia wanaonekana kuwa wameathirika kwenye ubongo wao wanakabiliwa na hali hiyo ya kurudi nyuma katika genetics katika enzi zile ambazo babu zetu walikuwa wanatoka kubadilika kuwa sokwe kuja kuwa binadamu. Yeye ameipa jina Yuna-Tan syndrome. Alisema watu wanaokabiliwa na hali hiyo hutembea kwa miguu minne na mara nyingine huzungumza kama wanyama na huwa na mtindio wa ubongo. Na watu hao wako duniani ila kwa uchache sana. Mwanabiolojia huyo Bwana Yuna-Tan akaongeza kwa kusema, nilikuwa wa kwanza kupendekeza kuwa kuna uwezekano wa hali ya binadamu kugeuka na kurudi enzi za zamani za ubinadamu wa kale. The Storybook. Lakini likazuka kundi lingine la wanasayansi, na wao kwa tafiti zao wakaja na mtazamo mwingine tofauti. Katika moja ya utafiti wa kipindi kile mwanzoni mwa miaka